Kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi mwa kaunti hii, hali ambayo imesababisha wengi kuhama angaa kutafuta mahali mbadala pa kuita makao. Kwa binadamu walohama mahala hapa ni uchungu, ila kwa ndege hawa ni furaha. Lakini wakazi bado hawajakata tamaa ya kurejea manyumbani mwao. Ukitoka tu kwa kitanda hivi unakanyaga ndani ya maji. Ukitoka nje unakanyaga ndani ya maji. Sasa watoto kama watoka kama hawa tunashindwa tuwaweke wapi? Malaria ikiwashika, saa hizi ukienda hospitali kama Kapsitwet hakuna dawa. Hapa hakuna dawa. Tena mama akitaka kujifungua, hakuna vile unaweza kumpeleka hospitali kwa sababu ya hii barabara ni mbaya. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wakazi hao walikuja pamoja ili kuchimba mitaro, ndipo maji ambayo huingia ndani ya nyumba zao kutafuta mkondo mwingine. Hapa vijana, kina mama, wazee na watoto wakisaidiana kwa pamoja. Tunachimba hii mitaro ni kwa sababu tunaona sisi wenyewe tukisuie kujitengeneza kitoko kitoko ili tuelekeze maji. Lakini tunataka serikali kuu ekuche na vyombo vya dhamana ili vikusaidia kutusaidia kuchimba hii vitu ndio tusaidie sisi kuelekeza hii maji. Wanasema msukumo wa kujitolea kuchimba mitaro kumetokana na kutatizika kila msimu wa mvua kubwa kuwasafirisha wagonjwa na kina mama wajawazito hadi katika kituo cha afya kwa kutumia machela ya kujitengenezea. Ukiona hii maparapara nyasi imefunika, maji hapa inachanga mpaka inaingia kwa nyumba. Sisi tunahama mpaka tunaenda kwa shule. Wengine wanaenda huko polytechnic. Sasa sijui hao mheshimiwa mlipuko na Ferdinand au watu walienda quarantine au wako wapi? Kweli hakuna mwenye yako na choo, kwa sababu kila choo imejaa. Ukiingia ndani unaokopa, kwa sababu ukienda ndani maji itakutondokea na hiyo maji ni ugonjwa. Mafuriko yameharibu barabara na nyumba zao, na kwamba juhudi zao ya kuwasilisha maombi kwa serikali kuchimba mitaro hiyo kutumia tingatinga zimegonga mwamba. Shida ile tuko nayo hapa Makonjwa, hata tuna mbele mahali tunawasapeleka hao watoto, kukula ni ngumu. Mbele yetu hakuna mtu, na maneno inapotokea tukilia ya kwamba wakuja watusaidie, hakuna ile anatusaidia.